Zino inuta ujuta ujuta na nini pamoja kwa kuchenga ni kusanga na kwa ida pano. Yeye anachoa shukrani juu ya vile zulimu kuchana hapa. Tishita ura ukuru baba kwa Johane. Baba zulimu ura ukuru baba kwa Johane. Baba Johane itande mutande na kata angira pasi hose. Baba Johane itande mutande na kata angira pasi hose. Johane itande mutande na kata angira pasi hose. Thank you.
Kama vile mesia. Ndio baba kuka wapa kwa wewe
Zambia, Malawi, Botswana, South Africa, we need to wakaunganishwa. Ndio akawaita wazee wote kutoka hizo sehemu ambazo ametaja wakae. Hizi zowarak za imbai. Akawaonyesha hiyo. Za imbai ndaka ni wakafunya zaidi. Hii nyumba tunaenda kujenga bahari. Kunyara ngali ya kunyara. Za imbai inaenda kuchengezwa. Hii nyumba inataka kuchunga. Inaenda kuchengezwa. Inataka kuchunga. Ichengezwe padishi kuzwa. Ichunga kwa chakula. Ichengezwe padishi kupega. Ichunga kwa mavazi. Ichengezwe padishi mchezo. Kwa kila kitu. Kunyara ngali ya kunyara. Mtu akataa Rwababa Johane. Wakaenda ku India.
Zino kasani kwenye moja, chini moja, nishikwele chimeche. Sasa tuna deni ya nchi moja. Chini chilemera. Ile ambayo inakuwa ni. Chijibu kudhaimiwa na Baba Johane. Na ninyi mnaelezea watoto wa Baba Johane. Kudhaimiwa na Baba Johane. Ninyi watoto wa Baba Johane kaza sasa hivyo nakata huko. Baba Johane amesema jazi. Jaka ni kwa story ya kuiendwe. Australia kuiendwe. Ni kwa Australia. Inchi ya usikuri. Ndiyo kune msete wa Capricorn. Huko kukundo, kuna alama ya Capricorn. Kwa katerike wa mponesi. Kule kumezaliwa mponyaji. Saka mnuzo nga huu, kutu mponesi ya kataru, alakarabele kwa unika yu. Mutelezea kwamba mponyaji ya nezaliwa. Mune watauri ya waliko Australia. Muka waelezee. Mnyana nga huyo kune. Neku India, hamu mnuno wapari zira ito. Na India mta wakuri. Mnuno watauri ya kutu mponesi haka uya. Kwamba mponyaji alikuya. Kwa kuwa hindi hindi kushu wakai waliko huko. Huko kwa hindi kushu. Mnyana nga huyo kune. Zio ku India kwa kaendwa. India wameenda. Asine kwa kuendwa kwa kaitwa. Lakini zio ku India. Thank you.
na pano. Maneno ndio haya tunaongea. Ndio katambwa na baba Johane. Yana ambaye ameongea na baba Johane. Sio ya kunuza kuenda. Hakuna mtakwa. Ni watoto mpuni saka uya. Moyo wangu ponyaja alikuja. Mpuni saka uya. Mponyaja alikuja. Yana ngapi kunipa? Saka hizi ndati ziku zitaona kunie nyuma tambwe baba Johane. Ninaongea kwenu watoto wa baba. Na wewe mbaya ndio tu wa Zimbabwe. Mwenye mbibabu juki ni matangu ya wafu. Nye mdaka na mpibuga ni nzuru. Juhu kwa kata ngele mbibu. Watu ote wa Zimbabu hata kama wamefukoka jana. Jimi matangu ya nzuru. Nye wewe mtoto wa mwana. Unyano mbari ya kuni. Kila kaba rashika mbuno. Neno ni nyepika mbibu. Wakari gashi na wali mbuno. Wali toke hapa. Jebu kwa Johane za mbari mpote ni za bejo. Kaba Johane alikuwa kwa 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 wako hapa mama zaruka kwa wanu walifanya wale ni kazi ambazo zinashikwa na watu hapo hebu chembeta ibaye Mungu uone hiyo nakuchunga hii nyumba wakaipata ni mwaogwe mai ile imeshikwa na mikono miwili duniani na mbele amen jumla kana hofura kaona kama kwa ngani kwa bila kuni nipita muona yale ambayo nilikuwa nimekusanya niko tu anayo wangu na baba Johane ni wao watoto wa baba Johane duniani na mbele kuni amen saka doma vitu kuzili sana ni maneno ambayo tunajulishana ibaye Mungu uone hii hii nyumba yakani zina baba Johane hii gumiku wakwa baba Johane alisema haina mwisho kujengwa hii gumiku wakwa haina mwisho kujengwa nipa msana pei juu ya nini mbale kwenye nike mjitawo ichimu kwa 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 nasema mponyaji alikuwa kwa kinywa ya kwamba hii eh
have the altar, hear God and give glory to him. Revelation 14, verse 6 to 9. He found as Johane Masowe the Baptist on the mountain Marine, the 1st October 1932. Mm-hmm. Brief background. Mm-hmm. I was named Masowe by my parents when I was still young in Tusabe district, mm-hmm. where mm-hmm. I was born. And Zuki, just as you know, Zola, while I was 18 years old, I was revealed of God. However, before of this age, I frequently dreamt of myself being in heaven, walking in the presence of ancient days and discussing with holy beings. Eventually, one day I was riding upon a bike. I was approached by the lighting of God. I fell down unconsciously. Good men carried me to my room, in which I stayed in the compound of Norton Railway Station near Harare, Salisbury. I fell ill for a period of 90 days. My soul was taken to heaven. I passed through three gates and I arrived to the third heaven, where the great chief welcomed me and we communicated to one another. On the other side, I saw many children lamenting, saying, when shall the great judgment come for the resolve because of death? The angel said to me, you are the right man to go to earth and rebook the world before the last judgment. From there, he led me to the splendid river and told me to put my right leg in the river, and the wall of my right part was white, while my left part turned into a black complexion. He said to me, you are now baptized in this river. He revealed to me that the black complexion on my left part donates that I am to return to the earth in the race of Christ, the black people. And after your holy mission, you shall come to this holy place. The meaning of this rite being changed into white was that the place at which you are standing is holy of holies. After that, he led me to the Ancient of Days, whose face was shown as beyond comparison. His hair was as white as snow. His head looked pretty old indeed, but his body seemed as that of a baby. His voice was very fearful in speech and with great zeal. I fell down before him with great honor and worshiped him. He began his speech by reciting Hallelujah. He ended with Hallelujah. He blessed me and changed my name from Soniwa or Sixpence to John the Baptist. The name denotes the grace of God to cast in the waste of the world. I was given power to unseal the seven seals from Adam to the covenant of 1982. I was commanded to warn the world to fear God and give glory to him. For the hour of his judgment is come, and worship him, the Almighty, that made the heaven, the earth, and sea, and the fountains of water. There I was given three powers in one. I was instructed to teach my people the Ten Commandments, and the prophets, my people, apostles, to inquire the ways of righteousness through the Holy Bible. From there I went under a large tree which was in flame. I sat down under the tree and saw all the angels in tennis, both great and small. Surrounding me, where I was seated, all branches of that tree were full of many birds. They worshipped with me in one accord, saying, blessing, glory, wisdom, thankfulness, honor, power, and might be to our Almighty God forever and ever. Amen. At the east, there was a mountain on which stood four beings at its cardinal points. The first one sang three chorus of Hosanna, Hosanna, Hosanna. The second sang three choruses of Gloria, Gloria, Gloria. And the third sang three choruses of Hallelujah, Hallelujah. The fourth was only saying Amen after each chorus. Hosanna, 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 Hosanna,
began to sing as yet we sang, and the whole mouth that surrounded me followed me in union sound. The sound was quite joyous and ignoble. I stood up for my holy mission, and the mouth also stood up and followed me. I then found myself very ignoble, where my body was lying up in my heart. I related the story to the people who were present. The listeners testified that they heard for themselves when the voice was uttering with me in eternity. I went to Mountain Marimba to begin my holy mission. I had with me a small book, a rod, and a rock without seam, which was vastly and forcibly taken by the British government. It was on the 1st of October, 1992 years, Anno Domini, when the word of God was published upon me to spread the good tidings to this new oracle. According to what I had been instructed by the Almighty God, I built an annual teaching, whom I choose from my followers. This was a covenant of God between him and the world. In this covenant shall last, then the believer shall be escaped out of catalysis, as it were in the days of Noah, when people escaped the disaster through the saving of the ark. The pastors, evangelists, and the prophets shall go all over the world, spreading the word, the good news, together with the chosen covenant forevermore. The objectives of the church. And this is Chiruku Tavinwa. Wakapika mambili pa Jehova leo kwenye wao uweze kutuacha mkandira Jehova waliapa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba watamfanya wanapika leo na mwali anapona ni kusinga pesa wanahamba na Mungu amponyaje kutuacha mkandira Jehova kwamba watamfanyia mtu takamchuona hapa ungana pa ndio maana mnaona wako takatifu kukuzisa hiyo na mai na baba ndio maana mnajulisha siku ya kwa mai kama kati ya jumbo hili kama vile amekuja ndani jumbo la uraiti singaze zindo tizi wote mlima tangu ya ndio baba Jehova ukiongea tulia bila wasiwasi Dunyano gavi ya kunia. Wani, wali mini kainu. Watu wako ndani ya inu. Waka shinga chaisi. Wanafanya kazi. Chiti wako ule mbili waka. Lakini kuna wazito. Shumoda ya mwa kuma watu mungi mwuri po. Inataka nini wakina kaka. Amiru mchasa nizirege. Jira mwari mwishika kwa suni ya wanamani. Shiki kama tutaweza. Mchazi ita. Amin. Kwa juwana mga pare. Baba juwana aneza. Taka gogu tikunia wangu wa sabo kwa suni ya uko. Zina imi sebuti kwa maika mshamunu Bila mikanyaga ndani ya mwaji Usunga ima kumwa
mumefungwa miguu. Kesho murudi tena. Tukubudai mpanusha uno zimangwana. Munatakana ndani. Yuki nasi izwa re sabata. Leo tushika sabata. Hapo watu kupita msabata bana. Tunaingia kwa sabata. Sikuje. Mangwana ndio mbaya kana kwa utumu kwa sana na mai. Imechanga na ikuwa kwa. Abatu ana wakata ya kuti. Imechanga na ikuwa kwa. Thank you.
kuti kuti kuni wa koma na walipo Britain huko. Kuna vijana wako Britain. Walipo Britain huko. Wanawa wanaweka waganda. Hao ni watoto wana mati wedu ya kwa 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 hao wanasoni wana kanisa wako huko wako wako Amerika eh? Wako Amerika wako Amerika umu wako Canada umu wako na wanawa wakuma na wai hao vijana wawili ndio wakati wake na chembele mtu wana ndio amejenga hii sasa reko nono hili kuna wakungwa huko hiyo imejengwa na watu wawili wakuma na wai vijana wawili ndio imbaya Maria hii chane zuwa pana nyumba ya Mungu ilikuwa nachomeka na jua si mna mashauri kwa nini mbuna ika uya unai watu mbutiza mbuwa ikija tunatoroka asi nasu unowi lakini hivi leo mbuna matalaka kanaka tunamba vizu lakini mbuna mbuna uya atina mbuwa ikija tunamba mbuna matamari mbuna mbuna asa rakaba kwa ni wame mbuna linda mbuna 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 kazi meshuma na hawa Pamba. Basa la gata rondora, ataca mirar a la misma paga, la caña aña, su nombre, el